Oya, Karim Mandonga mtu kazi, Karim Mandonga ni mtu wa kazi. Hapa sasa nimevamia Kenya, niko msitu ambao wenyewe wa Kenya hawajui msitu gani. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Awe Mkenya, awe Mjaluo, kazi anayokutana nayo ni kifo tu. Hakuna kazi nyingine. Mandonga mtu kazi amekuja kivingine. Ile ngumi tuliyosema inatoka Ukraine, mgawanyiko wa mabomu. Sasa ndio anakutana nayo, inaitwa Sugunyo. Sugunyo.